There's no way we can just wake up one morning and decide that there's no school. Where have they been all this while? They've been seeing rains all over the country for the past 1 month. Why couldn't they call for this emergency or urgency by last week, Friday? As we speak right now, kids have been dispersed as early as yesterday. Tell me, I have a niece who has traveled to Kitui. How is this girl going to come back to Mombasa? Considering the fact that the prices have been hiked, one person is paying 3,500 shillings. We have no relative in Kitui. This girl is a candidate. She has to come back to Mombasa. What is the government going to tell me about this? As I've said earlier, I'm very much disappointed. Yeah. We have parents or pupils who come from different backgrounds. There are those who cannot even afford transport or fare back to their places. Yeah. The economy is high. People are being frustrated with this kind of government you are having today. People cannot afford meals on their table. People cannot afford school fees. What is Mr. Machogu going to tell us? Jina ni Matias Shipeta, mimi ni mzazi Mombasa. Na siku ya leo kidogo nimekasirika na vile serikali imefanya kwa sababu tulipewa ilani ambayo imetoka usiku wa manane ya kwamba shule zimepostponiwa zitapelekwa shule siku ya kufungua shule imepewa wiki moja nyingine kando na ile siku ambayo ilikuwa imetengwa. Na ilani hii imetoka usiku wa manane. Sasa wazazi wengi tulikuwa tushatia watoto wetu kwa mabasi wanaelekea katika kwenda shule. Na kukumbana na ilani hii ni gharama zaidi kwa sababu inabidi kama mtoto alikuwa anaenda kwa mfano kutoka Mombasa anaenda Eldoret na alikuwa labda amefika Nairobi, inabidi sasa umkatie tikiti ya kurudi ili aweze kurudi nyumbani. Na wito wetu ni kwamba serikali kwa mambo kama haya watoe ilani kama hizi na mapema ili wazazi waweze kujipanga. Huwezi tu kutoa ilani usiku wa manane na kutarajia ya kwamba haitakuwa na effect yoyote kwa wazazi. Sasa hivi tunavyozungumza tumeingia hasara ya kulipia tikiti za basi, tumeingia hasara kwa wale ambao wazazi ni wa day school wamepeleka watoto wao shuleni na wanabidi warudishe na mapema. Kwa hivyo tunaomba pia wenye mabasi zile tikiti ambazo zilikuwa wale ambao wanasafiri leo ziweze kupelekwa mbele kwa sababu sio makosa ya wazazi. Ni ilani hii imekuja na alikuwa tushajipanga watoto watasafiri siku ya leo. Kwa hivyo tunaomba pia wenye mabasi watu ruhusu ya kwamba tuweze kusongeza siku ile ya usafiri iwe hiyo siku ya tarehe 5 ama tarehe 6 kwa sababu ilani hii imekuja bila sisi kujipanga. Mimi nafanya kazi Mombasa, mama ni mkazi wa Mombasa. Mtoto wangu anasoma shule Kilifi. Imebidi leo asubuhi nimpeleke na baadaye ndo tunapata taarifa kwamba ilani imetolewa ya kusema kwamba shule zinafunguliwa next week. Mimi niko kazi, siwezi kwenda tena kumchukua. Imebidi nitumane mtu niingie gharama ya kwenda kumchukua Kilifi arudi nyumbani. Hiyo ni jambo ambalo linatia watu hasara, manake mimi nilikuwa sijajipanga mambo yale. Ya, mimi mipango yangu ni kwamba mtoto wangu ameenda shule, ndio hivyo ameenda. Lakini sasa yabidi nitafute pesa tena ya kulipa mtu wa kwenda kumchukua kumrudisha nyumbani.